mi siwezi kula paka ale yeye. Tena ni mlishe kwa kijiko. Oh my God. Kwa nini ulichukua mchanga? Nataka kuniambia kifo chake kinafanana vipi na wewe kuchukua mchanga. Nataka nijue wewe ni nani. Taka mwanangu. Mimi ni mchawi. Tambua kingine kwamba nampenda sana mwanangu. Hana makosa yoyote kwenu, wala mimi hakuna nilichokosea. Unaniambia mwanangu haumwi, daktari kweli?